Amani ya Mwenyezi Mungu hiwe pamoja nawe, msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, popote pale ambako unaendelea kutufuata kwa wakati huu. Matumani yetu ni kwamba nyote mnaendelea kukurubia redio zenu ili kuendelea kufuata matangazo yetu. Muda wako mzuri wa kufuata habari zetu kwa siku ya leo. Habari zetu ambazo zinagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti zinaripota wetu kutoka eneo tofauti, na habari za kitaifa na za kimataifa. Mchumbe wa mkulima na Fatuma ndiyo jina langu. Jama Kilele Kala Jade na naendelea kushikilia upande wa pili. Ni azime sikio lako mwanzo hadi tamati. Na kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unakuwa kigubikwa na habari muhimu leo hii, na za leo zinasomwa naye mwenzangu Bukuru Tantine Aldama. Karibu Tantine. Asante sana mchumbe wa mkulima na Fatuma. Kwenye habari muhimu tutaanzia huko Tujenge. Mtu mmoja aliyeitwa Echa amefariki kwa kupigwa na radi siku ya 5 hii katika kijiji cha Tujenge magharibi mwa mji wa Baraka. Hivyo ni kutokana na mvua kali iliyonyesha mchana kati. Na huko Uvira ni kwamba notable wa jimbo la Kivu ya Kusini Andre Biadunia Mashaka ametaja kuona giza mbeleni namna waasi wa FCM23 wanavyoendelea kudhibiti maeneo, huku wao wakibaki na heshimu mkataba wa kusimamisha vita CCLF kwa Kifaransa. Na kwenye habari ya kitaifa ni kwamba nchi ya Togo inapanga kuandaa mkutano wa hali ya juu mwezi Januari wa 2026 kuhusu mshikamano na uhamasishaji wa mchakato wa amani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ukanda wa maziwa makuu. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu mchumbe wa mkulima na Fatuma. Asante sana Bukuru Tantine Haldama kwa hadili habari muhimu. Hivi sasa tufunue pazia ya habari zetu, tukianzia katika mji wa Baraka. Meya wa mji wa Baraka kwa muda amewataka wafugaji kulinda vema mifugo yao ili kuepukana na kuharibu mimea inayopandwa kwa sasa ndani ya viwanja kipindi hichi cha masika. Kwenye mazungumzo nasi, meya kwa muda wa mji wa Baraka Bi Marie Mukanja Swazi amesema ni vema kila mmoja kulinda vitu vyake ili kuepukana na mzozo kati ya wakulima na wafugaji. Juu ya wafugaji na walimaji. Mfugaji anafuga kifugo chake juu ya kumsaidia kumabezwe zake, na mlimaji analima juu imsaidie naye kumabezwe yake. Kendaomba kwa wafugaji hivi tunaanza mamvula zinaanza, kila mtu anaanza kupanda mboga wake kumalupango. Batu wanakuwa na sistema ya kuitiliza mistikere juu ya kuproteger shamba yake siliwe na mbuzi, lakini ile haifai kitu. Juu mbuzi kwa nakweni kupitisha pembe moya inavunja mustikiri yake. Oro ile njoo maisha yake, najua sema hapa napanda lengalenga zangu, nienda kuza lengalenga zangu za 2000 ndapata angu 5000, watu wangu wanakula kwa uchungu. Ile ni mafaa ya familia yake. Na wewe nienda kuza mbuzi yangu ya 100000 ni fuge ikomale na mimi nipate 200000, na ile ni mafaa ya familia yako. Kwa hiyo nitaomba wafugaji wafunge mambuzi zapo, bakwe na saa ya kwenda kuikulisha, na kuwe batu kile kisimu nafaka tunapenda kulisha mambuzi saa kenda, munaenda munekala pale, mbuzi zenu zinakula zinamaliza, mnapandisha mambuzi zenu mnazitia fasi moja. Juu mulimai naye iko na lima shamba yake, juu anajua kama atapata amo entere yake, na wewe mfugai na wewe unalima unafuga vyako upate entere yako. Sasa sitaki fuyo ya kusema mambuzi inaweza vuruga vyetu. Hapa tunakuwa mfasi ya kulima, kila mtu atafuta sabuni, na mfugai anafuga vyake, anakuwa anafunga, anakuwa anajua sema saa fulani 6h 7h 8h naweza kulisha kifugo yangu, unakisirve kule kuenda kukikulisha, kisha unakaa rudia unaacha na kifunga pale. Kwa usalama wa wakaaji wote tuwe na moyo wa upendo na tusikue na fuyo. Huyu anafuga anajisikia uhuru, na huyu analima anajisikia iko uhuru, kila mtu kazi yake anafanya. Tuangazie huko Tujenge ambako mtu mmoja aliyeitwa kwa jina la Echa amefariki kwa kupigwa na radi siku ya 5 hii katika kijiji cha Tujenge
magharibi mwa mji wa Baraka. Hivyo ni kutokana na mvua kali ilionyesha mchana kati. Kwake Deste Senga Prosper, kiongozi wa shirika la raia Pakafulo, alihakikisha habari hii kwenye Radio Kivu. Ameonyesha kuwa hiyo imezusha hofu kwa baadhi ya raia wa eneo hilo. Kuna kijana ambaye anaitwa kwa jina la Eta Mihalano, alikufa kijijini Kijenge baada ya kupigwa radi saa 8:15. Ile mvula nyingi nyesha, alipigwa radi akakufa katika mazingira ya kutatanisha. Kijana tisa Mihalano alikuwa anaishi katika kijiji cha Tujenge. Siku zote alikuwa anaishi pale katika kijiji cha Tujenge. Sasa ikafikia leo tariki 12, ilikuwa mida ya saa 8 alikuwa tu kunyumba pale kwao Tujenge. Ile saa mvula ikaanza nyesha, jana akastuka tu anapigwa na radi, na mpaka saa iko maiti pale Tujenge, na raia yote wa kijiji cha Tujenge wanajawa na wasiwasi sana kutokana na ile kitendo ambayo ilifika pale, kwa sababu ni kitendo cha geni sana kufika katika maeneo ile ya Mwae Plateau, kwa sababu hakuyakuwa mtu ambaye anapigwa radi na kufariki. Hata sasa hivi kama vile viongozi wa raia hatujatoa chanzo zaidi ya nyenye kama kijana ule apigwe radi. Kadiri jinsi mnavyofikiri, mnawaza inaweza ikawa radi ya kishirikina au namna gani? Ndio, kwa sababu katika mila zetu sio Babantu mtu hawezi kupigwa radi. Mtu akipigwa radi na inafitu wote wanakuwa tu wanafikiria kama ni hali ya kirikina. Na mpaka hivi watu walikuwa wakiuliza eti alikuwa na ile vitu ya watu, eti alikuwa na deni ya mtu au kulikuwa ni kwa sababu ya ile. Ndio vile manani mashirika ya kiraia tulikuwa napenda kuonesha kama ile hali sio hali ya mzuri, kwa sababu ile ni hali ya kuvuruga kia nini. Kuna tena wakati zilizopita hapo nyuma kuko kijana mwingine ambao radi tena ilimurate, na katika ile kitu ya kijana ya Tujenge kuko kijana mwingine radi ilimurate tu marate hapa na hapa na rate basi. Lakini scientifiquement radi inajulikana wazi kama inafanyaga madhara kwa binadamu, kwa minyama na hata kwa miti. Hilo hamulifahamu? Kwa nini kukazia sana swala la ushirikina, President? Unaona ndugu mtangazaji, tuko Wabantu na katika mila zetu za Babantu ni tatizo kubwa kama na hili ambayo nimepitia pale Tujenge. Kila mtu anapaswa ajue kama uko tatizo, kwa sababu kila kifo ya Babantu inakuwa na mwenyewe alisababisha. Mwishowe ameongeza kuwa raia wanaendelea kujiuliza maswali mengi juu ya kitendo hicho. Sababu tunajua miti iko, nyama ziko, kwa nini kupiga mtu ambaye amekuwa msifuaji anajipunguzisha? Huenda mazingira aliyokuwemo ilimsababishia hilo. Mazingira pia yanaweza kuwa facteur ya yeye kuwa victime wa hiyo radi, President. Haiko yeye ndo wa kwanza. Mimi narudi hapo nyuma, kama kulikuwa mtu ambaye aliradi tena ilitaka kumpiga hata ya msuri kapiga kwenye kukua. Hii inakuwa radi ya pili kupiga pale kabisa. Kwa sababu ya ile ndio tulikuwa napenda kama kuko matatizo baadhi kati ya raia, ni lazima waende waimalize kwa ujao izana kufanya vitendo kama na hilo, kwa sababu vitendo kama na hili inakwenda kuunga hali ya kuishi, inavuruga majamani, inaleta tafaruko kati ya jamii. Tuangazie huko Fizi ambako kuomba kusahishwa wimbo wa taifa maneno kadhaa ina umuhimu mkubwa licha ya watu kuchukulia tofauti. Ndivyo amesema hayo Bwana Olivier Fataki, mmoja kati ya kundi linalomuunga mkono Dr. Profesa Nyamanjoku Ishibwela Obed. Bukuru Tantine Aldama na ripoti kamili. Naam, baada ya mbunge mchaguliwa wa Fizi ngazi ya kitaifa Nyamanjoku Ishibwela Obedi kupendekeza ndani ya wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusahihishwa maneno kadhaa, maoni yametoka tofauti kwa raia. Olivier Fataki, mmoja kati ya wanamemba wa kundi lake Profesa Daktari Nyamanjoku Ishibwela Obedi, anaonesha kilichopelekea mbunge kupendekeza jambo hilo. Dr. Professor Nyamanjoku Ishibwela Obedi iko na mambo mengi yenye anakuwa na waza kulingana na nchi yetu ya Kongo. Yeye kwanza ni profesa juu ya debu kongole yetu limi national, aliona kama iko mali compose mwa hii wakati yenye tunaishi. Akaona kuko bitu moya binapaswa bibadilishiwe kulingana na siasa yenye inaendeka mkongo. Kuna vitu ambavyo watu wanaimba na vinaonyesha ni wakati ambao utakuja sana mbele. Et pourtant tunapaswa imba vitu ambavyo tunapitia wala tunaona kwa ukaribu. Hata wakati wa President Mobutu alisemaka no, tuna exclure debu kongole, mimi natia la Zairoise. Na ile ilikamata muda kwa sababu inalingana usi na maono. Banaita
Ile maono ni maono yenye hata Musa alionaka maono. Ina upande mwingine, Olivier Fataki ameonesha sehemu kadhaa ambazo mbunge amependekeza zisaishwe. Kuna nafasi zenye alisema kama Mubatiro pale vile aligusia, alisema hapana, haiwezi kuwa vile. Ina maana yeye mwenyewe ataandika maoni yake na pendekezo zake. Nafasi 3 zifike ku minister, wabadilishe hizo nafasi, wazitie kwa wakati ambao tunaishi. Na alipoulizwa kusainishwa kwa maneno kadhaa ndani ya wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo una umuhimu gani kwa raia, na yamejibu yafuatayo: C'est un député national. Nikiwaambia siku ya le 22 mwezi wa 6, wadepute wetu wa Fizi waliongea watu wawili mu ensemble mu 2024. Professeur aliongea juu ya insalubrité mu niveau ya Kinshasa. Est-ce que ni député wa Kinshasa? Ni député national. C'est-à-dire iko na mili mwaye ya kuongea kila kitu ya kila nafasi. Na wa honorable Nsenyibu akaongea mambo ya barabara. Hiyo siku moja. Mmoja akaongea mambo ya barabara, mwingine akaongea mambo ya insalubrité yenye inakuwa Kinshasa. Ina maana kazi ya kufanya juu ya tarafa yetu wanafanya kazi. Hawako wa executant. Nilifika kwetu balisema kutafanyiwa kilalo. Ile kilalo haikufanyiwa. Sasa njo kazi yake. Tena anabeba report. Ile report yake tena inapita wapi? Kule kwenye banapaswa fanya ile kilalo. Mwishowe, Olivier Fataki ameomba kwa raia kuendelea kuwa na matumaini naye mheshimiwa Daktari Profesa Nyamangyoku Nshibwela Obedi. Mimi kitu naeziomba raia wetu wa Fizi na wa Baraka kwa upekee wabaki kimya. Ile yenye profesa anafanya ni jambo kubwa sana, tena la maana, kwa sababu wakikubali kubadilisha kulingana na ile maneno alisema mawili, kwanza atakuwa tena munima mu territoire yetu ya Fizi. Sasa vile gisi tulionaka mbavu ndogo anatoka wapi ku pesa zetu za Belgique, na akikubaliwa kufanya ile modification itainua tarafa letu la Fizi kujulikana. Kisha wenye walikompoze l'hymne national tukaishi miaka 60 na ikaonekana kuna vipengele fasi zimoja zenye zinabidi zibadilishiwe, na mwenye aliona hizo nafasi alikuwa Profesa Nyamangyoku Nshibwela Obedi, na hiyo itapita ku histoire ya Kongo, hata watoto wetu wa shule watazisoma. Raia wenzetu tufurahie hiyo jambo, kwa sababu tulichagua mwanaume ule ni profesa, ana akili nyingi. Hata mule mu ensemble mkikuja watu ambao wana akili kabisa, yeye ana akili. Ina maana tumpe chance, kwa sababu mambo ni mengi na nchi yetu haijakuwa sawa sawa. Inabidi ifanyiwe vitu vimoja vya watu ambao wanaona mbele juu ya kwenda kubadilisha vitu vimoja. Asante sana Bukuru Tantine Aldama kwa ripoti yako hiyo. Tuangazie habari zetu, na habari zingine hizi ni kwamba mwananchi na leader wa eneo la Baraka Fizi Bunguke Masas Lebon amekumbusha serikali kuu ya Kinshasa ukarabati barabara taifa namba 5, huku akitoa pole kwa familia zilizopoteza wanafamilia wao kwa ajali ya boti katika eneo la Lusenda iliyokuwa natoka Uvira kuja Baraka. Bunguke Masas Lebon, leader wa eneo hili la Fizi Baraka, anaeleza yafuatayo. Kufuatana na wandugu zetu waliopoteza maisha siku ile ya bahari kutomboka na ikabomoa mtumbu, na watu walipoteza maisha, watu walipoteza biashara, na wengine mpaka leo hivi wanatafutika hawapatikani. Tunawatolea pole familia zote ambazo zilipita kwa ile matatizo ya kupoteza watu siku ile. Tunalia kwa pamoja na Mungu azidi kuwafariji, na tunatoa pole hata na wafanyabiashara ambao walipoteza biashara. Ile inatusumbua sana na inasumbua territoire yetu ya Fizi na population yetu yote kwa ujumla. Watu wengi wanashindwa namna gani watapeleka wagonjwa wao kwenye mamoto wala kwenye gari, kwa sababu barabara ni mbovu, barabara ina mashimo, barabara ina maji mengi, na ile inatukosesha amani, kwa sababu mgonjwa haitawezekana mgonjwa labda iko muhali sio kuwa ya halali iko alagoni, iko urgence wa mpeleke Uvira kutunziwa wala Bujumbura. Itakuwa vigumu kumpitisha munjia ya barabara, kwa sababu barabara haiko sawa. Na ile ndo kwa maana watu wengi wanatumia njia ya maji, kwa kusema wasiende wanadunda dunda. Unamkutanisha mtu alitoka ni mzima kwenye alitoka labda anatoka Misisi kufika Baraka, mtu anafikia kugonjwa juu ya barabara kuwa mbovu. Mtu anatoka mvile ya Baraka kwenda Uvira, kufika Uvira anafikia tena mu Maserumu kwa sababu barabara ni mbovu.
Mwishowe Bunguke Masas Lebo ameomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kukarabati barabara ya taifa namba 5. Tunaomba viongozi wawe na huruma, watusaidie wakumbuke teritwari ya Fizi. Tunajua kazi zote zinafanyika na serikali iko mu mouvement. Malgré tuko mu insécurité mu Nord Kivu na teritwari ine za Sud Kivu, mengambo yenye gouvernement na kamata itusaidie fanyo karabati wa kila kitu kama vile maendeleo. Itufanyo karabati mdogo mdogo wa mabarabara kama gisi likuaga mwanzo. Tunakumbuka ONG moja ya Bandro ilikuwa kena mwanga bima budongo na majiwe mu barabara ilikuwa ngali na nyoroka kidogo hata bila gudro. Batu wajisikie wako wanaishi muinchi, tusijisikie tuko tunaishi kama wageni muinchi yetu. Ile basi tunaomba wakubwa wote wa serikali ambao wanahusika mu gouvernement provincial na wenye wanahusika mu gouvernement national, mtusaidie mtukumbuke mu territoire ya Fizi. Watu wanasafiri na maji kwa kukosa gisi ya kusema watasafiri na barabara kwa sababu barabara sio nzuri. Na wakati ni wakati ya mvua, wakati ya mapepo mingi mumai. Isikia tokea kesho watu wanalaumiana kusema labda ndugu zangu wamekufa wametolewa kafara. Hapana, maji ni makali sana siku hizi. Ile pepo ya mwezi wa 7 haipitaki tena, inaanza kupita mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Basi kwa ile tunaomba serikali mtukumbuke, sisi ni raia ya Fizi na tunaomba na tuna haki ya kukumbukiwa mu maendeleo njia zote zenye zinahitajika. Service zote za serikali zinalipisha tax kwenye biashara zote, kila kitu kinalipiwa na kinaingia mu trésor public, inaingia mu banke ya inchi. Haitawezekana kusema ya kwamba tax hazilipiwi. Tax zinalipiwa, hata sasa hivi tax ziko zinalipishiwa. Wachuruzi wote wako wanalipa tax munjia tofauti. Bichuruzi kidogo inalipa tax, buchuruzi mingi inalipa tax. Ile kusema labda haipatikani nguvu ya kuja kuleta maendeleo juu hakuna pesa ambazo ziko zinaingia kwenye mfuko wa serikali. Hapana, kwa sababu watumishi preske wote wa serikali wako wanapokea. Na kama tayari kipenga kimekwisha kupulizwa hivyo upande wa pili kwa Kejama Kelele Kala Jade, ni wasaa mzuri wa kuweza kuleteni michezo. Na mkaribisha mwenzangu Safari Dilo Alimasi, karibu. Asante sana Mchumbe. Katika habari za michezo tuanzie na huko katika kisanga cha Ubwari ambako mechi mbili zinapangwa kupiga Jumamosi. Mechi ambayo itakayoanza ni FC Okapia Misha watacheza vikali na Veteran de Katanga mida ya saa 9 dakika 30. Huko Jumapili FC Katenga watacheza na Okapire Misha ndani ya uwanja wa Misha. Na kwingineko ni kwamba michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika itatimwa vumbi Jumamosi ya tarehe 22 Novemba 2025 ambako Young Africans timu kutoka huko Tanzania mida ya saa 9 kamili watakicheza vikali dhidi ya FAR Rabat. Huko Mamelodi Sundowns mida ya saa 9 yoyo watacheza na Saint Etoile Lupopo timu ya hapa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Huko Al Hilal FC mida ya saa 12 jioni watakichabanga dhidi ya GS Kabili. Huko Esperance de Tunisie mida ya saa 12 watakipiga na Stade Malien. Pyramid FC mida saa 3 kamili za usiku watakicheza vikali na Rivers United. Huko Barkane mida saa 3 kamili za usiku watacheza na Power Dynamos. Vile vile ligi ya Kabambi zitaanzishwa tena Jumamosi ya wiki tunayo, ambako katika ligi ya huko Uingereza maarufu Premier League mida ya saa 8 na dakika 30 Burnley watakipiga vikali dhidi ya Chelsea. Wolves watakichabanga mida ya saa 11 na Crystal Palace. Liverpool mida ya saa 11 watakuwa na Nottingham Forest. Fulham na Sunderland. Brighton watakuwa na Brentford. Na huko La Liga ni kwamba Deportivo Alaves mida ya saa 9 kamili watakichabanga vikali na Celta Vigo. Ku Barcelona mida ya saa 11 dakika 15 watakuwa na Atletico Bilbao. Na kwingineko ni huko katika ligi ya huko Italia ambako ni Serie A moja za usiku Juventus watakuwa vikali dhidi ya Fiorentina. Na Bundesliga huko ligi ya huko Ujerumani Dortmund watakichabanga vikali dhidi ya Stuttgart. Bayern Munich watakichabanga vikali mida ya saa 10 na dakika 30 dhidi ya FC Freiburg. Na tumalizie ligi ya huko Ufaransa ambako mida ya saa 12 kamili Lens watakuwa uwanjani kukichabanga na Strasbourg. Huku Stade Rennais mida ya saa 2 za usiku watakuwa na Monaco. Paris Saint-Germain mida ya saa 4 za usiku watakuwa vikali kukichabanga na Le Havre. Mchumba Mkulima Fatuma, ndio tulikuwa nao kwenye habari za michezo kwa siku ya leo.
Asante mwenzangu Safari Dile Halimasi kwa habari za michezo. Msikilizaji, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unaendelea kufuata uchambuzi wetu wa habari kupitia Radio Kivu. Tunayokutangazia mubashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia masafa yetu 93.0 FM. Ukitaka kutengenezesha vyombo vya kielektronik na kununua vifaa vyake vya akiba ima pièce de rechange, jibu lako ni kampuni ya BBC Elia Baraka Aibaz. Na hivi sasa tuangazie kwenye mji jirani wa Uvira ambako notable wa jimbo la Kivu ya Kusini Andre Biadunia Mashaka ametaja kuona jiza mbeleni namna waasi wa AFC M23 wanavyoendelea kudhibiti maeneo huku wao wakibaki na heshimu mkataba wa kusimamisha vita cessez-le-feu kwa Kifaransa. Hofu hiyo ameitoa Ijumaa hii ya tarehe 21 Novemba 2025 alipokuwa anahojiwa na Radio Kivu kutoka mjini Uvira. Andre Biadunia Mashaka anaonesha hapa ujanja wa wahasi wa M23. C'est normal wakati kuko conflit entre deux entités, notamment kama ni groupe mbili, inchi mbili ziko en conflit. Hata tu nikamate mfano ya Ukraine na Russia. Bako banaongea, Russia iko inaitwa na Etats-Unis waache vita, Ukraine iko nakuwa soutenir na Union Européenne bapigane kila siku, mais Russia hawezi kusema ke parce que niko mu maongezi na Etats-Unis juu ya kuona namna gani ya kuleta amani kista pigana tena. Mfano ya pili ni ya Palestine na Israeli bako wanapigana kila siku. Bako mu negotiation mais bako wanapigana chaque jour. Israeli iko na bombarder ma entité ile bande de Gaza, Palestine wanakufa. Ni strategie, na hiyo strategie ndio yenye M23 nayo imeadopte pour kuendelee kufragiliser gouvernement congolais. Na hivi niko naongea na wewe ifoni kuambia kwamba wamefungula front 3. Front ya kwanza walifungulaka depuis dimanche, banatoka Muwalungu banaingia mu village ya kwanza ya Maimingi yenye na babeba Shabunda. Front ya pili balifungula juzi lendi, balifungula pour que baingie deja Mwenga. Front ya tatu wanaifungula Chivanga kote ya Bunyakiri pour que baende Kalonge bafungule njia ya kwenda Kisangani. Donc on a comprendre déjà que dès lors que wanafungula njia ya Shabunda bako tafuta accès bafike Maniema. Dès lors que wanafungula njia ya Mwenga bako tafuta namna gani ya kwenda kuchimba maminere kule. Dès lors que wanafungula Unyakiri wanapenda baende Kisangani. Huyo ameomba kwa serikali ya Kinshasa kuto kuzubaika kwani adui halali upande wake. Andre Biadunia Mashaka amerejea mara tena. Donc gouvernement congolais ko distrait inawaza tuko mu cessez-le-feu, oui, mais cessez-le-feu sur le papier, haiko cessez-le-feu ku terrain. Donc M23 hawezi kumwambia kwamba mtu mwalikamata silaha anakamata Bukavu kwa damu, batu yake bamekufa, même si kulikuwa ma convention de certains responsables ya FRDC bakaangusha Goma na Bukavu, ke munawaza ke parce que mulisema cessez-le-feu na M23 takunja tu mikono nasema mbo niko nangwa cessez-le-feu natanda. Hapana. Ni strategie ya kutafuta kutia mu faiblesse côté gouvernemental pour que wakati watenda ku négociation M23 kuonesha conquérir ingine ma espace na ma espace. Mais au finish niko naambia peuple congolais que vita yenye tuko tunaenda emo haiko vita n'importe quelle vita, ni vita ya autodetermination, ni vita yenye adui iko anatafuta namna gani atakata kipande ya nchi. Kama peuple congolais kusimama tukabakia tuko distrait na gouvernement congolais, sincèrement je vous dis nous allons regretter demain. Tuko obligé kufungula macho. Adui halali iko najipanga kila siku na sisi tuko obligé kujipanga. Ana monter stratégie, nous aussi on doit monter des stratégies. Lakini msiwaze kama atashinda kupigana alors que iko na avancer chaque jour na récupérer ma espace. Tufungule macho bila vile ni shida. Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba nchi ya Togo imepanga kuandaa mkutano wa hali ya juu mwezi Januari 2026 kuhusu mshikamano wa uimarishaji wa mchakato wa amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ukanda wa maziwa makuu. Safari Dilo Alimasi amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake. Naam.
Licha ya kuwa na azia kwa mpatanishi aliyechaguliwa na Umoja wa Afrika, Togo imekuwa ionekani sana katika juhudi kutatua mgogoro wa usalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tangu kuhusika kwa Marekani na Qatar. Zaidi ya ushiriki wake katika mikutano ya mfumo wa pamoja wa uratibu wa masuala ya usalama chini ya uongozi wa Washington, Togo inaongozwa na Faure Gnassingbe sasa inalenga kuchukua hatua zaidi. Mji mkuu wa Togo, Lomé, umepanga kuandaa mkutano wa ngazi ya juu tarehe 17 Januari 2026 utakaoangazia mshikamano na uimarishaji wa mchakato wa amani nchini DRC na katika ukanda wa maziwa makuu. Tume ya GSCM imeshukuru Togo kwa nia yake ya kuandaa mkutano wa ngazi ya juu kuhusu mshikamano na uimarishaji wa mchakato wa amani nchini DRC na ukanda wa maziwa makuu tarehe 17 Januari 2026 ili kuimarisha uaminifu na kusukuma mbele mchakato wa amani. Pia washiriki wamemshukuru Rais Trump kwa mchango wake muhimu katika mchakato mzima. Washiriki wote wameonyesha dhamira kuendeleza amani na uthabiti wa kudumu mashariki mwa DRC na katika ukanda wa maziwa makuu, inasema taarifa ya mwisho wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iliyotolewa Alhamisi 20 Novemba 2025 baada ya mkutano wa mfumo wa pamoja wa uratibu wa masuala ya usalama unaolenga kusukuma mbele utekelezaji wa makubaliano ya amani ya Washington yaliyosainiwa tarehe 27 Juni 2025. Kabla ya tangazo hili na kwa ushirikiano wa karibu na Togo, mbaranishi wa Umoja wa Afrika wa ukanda wa maziwa makuu, Ufaransa iliandaa mnamo Oktoba 30 jijini Paris mkutano wa kuunga mkono amani na ustawi katika ukanda wa maziwa makuu. Mkutano huo ulifanikisha ukusanyaji wa zaidi ya euro bilioni 1.5 kwa ajili ya kusaidia watu walioko katika mazingira magumu zaidi. Ulikuwa na lengo kuu la kuhamasisha jumuiya ya kimataifa kushughulikia hali ya dharura ya kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika ukanda mzima. Pia mkutano huo uliunga mkono juhudi za mazungumzo na upatanisho zinazoendelea chini ya uratibu wa Marekani, Qatar na Umoja wa Afrika. Pembeni ya jukwaa la Paris kuhusu amani, mkutano huo ulijadili pia swala la kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, jambo linalotajwa kwa chanzo muhimu kwa ajili ya amani ya kudumu. Faure Gnassingbe, rais wa Togo, aliteuliwa kuwa mpatanishi wa Umoja wa Afrika katika mzozo wa usalama mashariki mwa DRC, akichukua nafasi ya Joao Lourenço wa Angola. Uteuzi wake ulifanywa baada ya mashauriano na rais wa Togo ambaye alikubali kwa masharti kuidhinishwa rasmi na mkutano wa wakuu wa nchi wa serikali wa Umoja wa Afrika. Mpatanishi huyu mpya ambaye anachukua nafasi ya Joao Lourenço katika mzozo kati ya DRC na Rwanda yanayoshutumiwa kuunga mkono waasi wa M23 atatakiwa pia kushirikiana na waratibu wa mchakato wa amani uliounganishwa na Rwanda na Nairobi. Ni ndio ambao tulikuwa nao kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tutamatishe uchambuzi wetu wa habari kwa leo na habari za huko Burundi. Ni kwamba shirika la kutetea haki za watoto ambao wazazi wao wako gerezani limebainisha baadhi ya watoto kukosa haki za msingi kutokana na malezi duni wanayopewa na familia zinazowalea. Mwenzetu wa huko Burundi, Bukuru Elias Daniel, na ripoti kamili. Hayo yamesemwa na Sabiyumva Save, mwenyekiti wa shirika la kutetea haki za watoto ambao wazazi wao wako gerezani, akibainisha baadhi ya watoto kukosa haki ya msingi kama shule kutokana na malezi duni kutoka kwa ndugu zao au familia zinazowalea. Watoto ambao wazazi wao wamefungwa hawana mtu yoyote yule wa kuwajali. Kwa hiyo watoto hawa wana matatizo ambayo yanawakumba, kiwemo kuacha masomo, kiwemo kwamba wanatunza vibaya mali za familia yao, kinachowafanya kutopata sehemu ya kuishi, kinachowafanya kutoweka katika familia, kinachowafanya kuingia katika kazi ambazo walikuwa hawajaeneza miaka ya kufanya, na wengineo kwenda barabarani na kuitwa watoto wa barabarani ambapo walikuwa wanatakiwa kuishi katika familia zinazowatunza. Ametoa wito kwa serikali kuweka kwa sheria zinazowabana na kuziadhibu familia zinazowanyanyasa watoto wao. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kutoa wito kwa serikali kupitia haki na binadamu kwamba serikali iweke kanuni ambazo zinalenga watu wowote ambao wanaweza wakachukulia vibaya watoto au wakawatunza vibaya. Watu ambao wataenda kinyume na sheria za watoto hawa waadhibiwe kutokana na sheria ambazo zitatungwa. Tunatoa wito pia kupitia serikali, sana sana kwa kupitia waziri anayehusika na masomo,
kwamba watoto hawa warahisishiwe kimasomo, wakiwa kwenye masomo warahisishiwe, wasifukuzwe shule, wala pawe kamati ya kuendelea kuangalia jinsi hao watoto wanavyoishi na wanavyosoma, ili watoto hawa wasijisikie vibaya wakiwa kwenye masomo na matokeo ya masomo yao yawe mazuri. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli. Mwisho kamili wa uchambuzi wetu wa habari katika siku ya leo. Msikilizaji, shukrani kwako kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwa waandishi wenzangu walikusanya uchambuzi huu bila kumweka kando. Jean Makelele Kala Jaden alikuwepo kwenye dawati la mitambo. Jina langu mchumbe wa mkulima na Fatuma. Sina la ziada, nasema kwa heri.